na kwa hiyo jaribu wewe. Sini si jaribu kunichapa. Na nakuja usina kiniambia maneno sijipa nako bwana. Bwana. Wacha, wacha tafadhali. Kai wewe. Tafadhali. Wewe. Msigombane hiyo nyingine. Madam. Si ulisema unamheshimu. Hata kama anaheshimu amechukua bwana yangu hata yeye. Unasimamia nani? Mwite yeye tujue. Unasimamia nani wewe? Ukikondolea macho hapo. Umezunguka nini dunia yote kuona bwana yangu ndio utashikilia. Wakati bwana yako ametoka nje wewe uko wapi? Oh, niko wapi? Muulize. Haki ningekuwa na nguvu ningekupiga wewe. Nguvu ameenda wapi? Na anakosema anakutumia pesa. Yeah, oh my true K family, thank you for tuning in once again. This is Director J, UDR. Nastaki kuongea sana kwa sababu niko kwa wenyewe na yule ambaye tulikuwa tunangoja ameweza kuwasili. Acha nimkaribisha kwanza sasa. Niko poa. Unajua mimi nimekuwa nakisikia tu Ethiopian girl, Ethiopian girl. Ni wewe? Mm. Okay, Ethiopia kuwaje? Kwa poa. Okay. Mama Michelle. Mm. Wewe ndo umemwalika hapa mwenzako. Mm. Nafikiri mimi kwanza ni nyamaze, muongee kama wanawake. Mm. Alafu mahali penye mtaniambia niingililie, mimi nitaingia. Si nikupea ruhusa? Eh. Wacha nikuweke hii hapa tafadhali. Kwa sawa eh? Sawa. Sawa. Sawa, Mama Michelle unaweza endelea. Habari yako? Nzuri. Ya umefika usalama? Haa. Mm. Si unanijua mimi ni nani? Sikujui ni vile wame nipigia simu, akaniita, akatukutani, akakuja hapo. Oh. Haa. Inaitwa Mama Michelle. Mm. Mm. Nikuwa ataka kukuuliza. Mm. Unajua Pita? Ni bwanangu. Eh? Ni bwanangu. Ni bwana yako? Haa. Kiaje? Ni mzee yangu. Mzee wako? Haa. Kiaje na kuuliza kiaje? Amenioa, ako na mtoto na yeye. Oh, mtoto? Eh. Kwa muda gani? Amekaa sana karibu miaka 5 hivyo. Miaka 5? Eh. Oh. Okay, na nikimuita? Ni sawa, hata mimi nataka hivyo muite. Mm. Eh. Acha Mama Michelle nikuulizie swali. Okay. Umeniambia unaitwa nani? Turu. Turu. Mm. Yes, Turu. Turu, Mama Michelle hapa aliniambia alikupigia simu mkaongea. Akakwambia kuhusu Pita. Bwana yake ambaye anaitwa Pita. Ni kweli ama ni uongo? Ni kweli. Alikupigia, si ndio? Eh. Aya, baada ya kukupigia akakwambia kuhusu bwana yake, ukamwambia wewe ulikuwa hujawahi jua kama akona bibi sijui. Bibi. Akaniambia bibi yake amekufa. Nani akakwambia bibi yake alikufa? Ah, eh. Pita ameniambia amekutana na yeye kama kwa kazi. Amekaa na yeye muda mrefu kabla hajaolewana. Akaniambia bibi yake amekufa na pressure. Akasema akakaa na yeye muda. Ni yeye ni bwana yangu sababu amekaa na yeye muda mrefu. Oh, umekaa na yeye muda mrefu. Eh. Oh, wewe ndio ulikutana naye kwa kazi. Eh. Oh. Okay. Kuna message niliziona kati yako na yeye mkiongea. Mm. Kuhusu unasema ndampeleka jini hele selasi ama wapi huko. Ni kweli ama ni uongo? Ni kweli. Ni kweli. Eh, nataka kutembea huko kwetu nyumbani. Yeah. Eh. Aya, sawa. Mama Michelle unaendelea. Alikuambia? Eh. Bibi yake amekufa. Eh. Wewe ukimwangalia hivi unaona ana bibi? Mimi naona ana bibi sababu mtu kona bibi andikange kojiko uso. Na usinikujie sura. Aya. Tukiongea na wewe kwa simu. Ulikuwa unaongea vizuri sana. Sababu anataka nimekuambia usinikujie sura. Anataka kukuona wewe. Kwa nani wewe? Anataka kukuona sababu hiyo amekuja hapo kwa nyumba yako. Ati? Anataka kukuona. Hataki kumuona. Hataki kuniona? Amekuona sababu nataka kujua mwite yeye tujue bibi ni mnani, ni mimi au ni wewe. Anikuulize wewe. Mama Michelle according to vile ulikuwa umeniambia. Si ulikuwa umeniambia huyu ni mzuri, alikuongelesha vizuri sana. Vizuri na tukaongea. Kwani nani ni mzuri kwa kama anachukua bwana yangu? Ana pesa kunyamaza, nimekwambia hivyo. Siwezi nyamaza. Usijaribu kumea pepe kwangu. Hapana, siwezi nyamaza. Sababu ni bwana yangu. Ni bwana yako? Unajua tuko na miaka ngapi na yeye? Mimi sijui. Labda yako imuite yeye aniambie. Ona aka. Aka kaneletea nani sasa? Imuite yeye sababu
mimi sina makosa sababu yeye ni ameniyani amenitongoza. Ni yeye ametoa kwetu, amenileta hapo sababu muite yeye. Mm-hmm. Sasa nikuulize baada ya yeye kukupigia kama mwanamke mwenzako. Auone ni vizuri labda mngeshirikiana, wewe umwambie vile ulidanganywa na yeye aseme vile alidanganywa, muone vile mtasaidiana. Muite yeye. Tujue sababu yeye amenitoa hata kama nimedanganya. Pesa zangu zipande wewe. Sababu siwezi ongea na yeye. Eh, ni yeye amemkatia akaingia kwa box akakua amezaa na yeye sababu anafaa muite yeye. Tujue ni bibi ni nani. Yeah, ujue bibi ni nani? Sasa okay, ni sawa. Kumuita ina issue. Lakini nyinyi wenyewe munda handle maneno yenu kiaje? Na handle kama watu wazima. Ama muna handle kama mtagombana kila wakati. Si siwezi kutugombana sababu ni yeye anasema ni bwana yako na mimi nisema bwana yangu tutu tumalizane aje. Na wewe nakwa hiyo jaribu wewe. Si ni sijaribu ni jaribu. Sema na kuja usina ukiniambia maneno sijui bwana yako bwana. Bwana. Wacha tafadhali. Kai wewe. Tafadhali. Wewe. Msigombane hiyo nyingine madam. Si ulisema unamheshimu. Anaheshimu amechukua bwana yangu. Unasimamia nani? Muite yeye tujue. Unasimamia nani wewe? Ukikondolea macho hapo, umezunguka nini dunia yote kuona bwana yangu ndio utashikilia. Wakati bwana yako ametoka nje, wewe uko wapi? Oh, niko wapi? Wewe uko wapi? Unajua sasa mkianza kukugana haitasaidia. Uko wapi wakati bwana yako ametoka nje? Wakati nalalanga kwangu, wewe uko wapi? Kwa nini jamuuliza anaendanga kuwapi kulala? Wakati anachukuanga simu, mimi naonanga kama analalanga kwa kitanda, jawai ona simu anachukua. Oh. Simu yake hata kuna mtu anapiga. Kwani jamuuliza? Leo ni leo. Pigia huyo mwanaume simu saa hii. Anafaa muulize. Pigia huyo mwanaume saa hii simu. Pigia huyo mwanaume simu. Wakati na wewe nimekuambia funga mdomo. Wakati nakujanga kwangu. Wewe uko wapi? Wewe uko wapi? Nimekuambia nifungie mdomo. Uko wapi? Sijui. Kama hujui, muulize basi. Leo. Mjue hata wanawake. Tawa kujua leo. Livo. Tavenyo na nikondolea macho hapo. Unajua madam, ni vizuri ungeongea na kwa sababu ndo mtu mkubwa hata kama ni mkwe mkubwa, kama bwana yake ameshani ya mzee ameniambia kitambo ni sawa. Lakini hajaniambia. Hello. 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 Habari yako? Nzuri. Ni mara ya pili nakupigia sasa nauliza. Yeah. Aufiki kwani? Oh, ni kwa majoko. Hebu ongea na bibi yako hapa. Hebu ongea. Hello. Hello. Nataka ukuje na kutaka saa hii. Madhia nakuita. Nani anaongea kuna bibi? Nakuuliza, nakwambia Madhia nakuita. Ukuje. Oh, sawa. Saa hii. Aya, sasa tukimsubiri akuje. Tukimsubiri akuje. Pesa. Ni wewe anaangalia pesa mwana wake. Ukitumiwa pesa unasema ngojatumiwa sawa? Lakini najua ni nini? Mimi kwangu si pesa peke yake anahitaji. Anakanga na yeye na najua amevaa nini, amekula nini. Hawezi sema ameshiba, amekula nje, akuje kuingia kwa nyumba. Hiyo wakati hiyo muda yote amekaa na yeye, hajawahi kula nje. Na wewe unaniambia amekaa Mombasa miezi mbili, miezi tatu. Anakutumia tu pesa peke yake. Waweze mpigia simu usiku ujue. Kama unasemanga mnakuaga naye papa tu bampa. Ukweli? Muulize. Muulize. Haki ningekuwa na nguvu ningekupiga wewe. Nguvu ameenda wapi? Na anakosema anakutumia pesa. Kupiga. Karibu. Karibu. Wacha ingia, kuje. Tuone. Karibu. Pita ni aje. Poa. Kwani kwa hapi? Kidogo nimechelewa. Karibu basi. Ni uya meniita hapo. Unakaribisha watu kwangu kwa nini? Sababu ya ni mwana angu. Unakaribisha watu kwangu kwa nini? Mamushe ni wachanga ni. Unakaribisha watu kwangu kwa nini? Ya ni mwana angu. Nakulisa unakaribisha watu kwangu kwa nini? Wewe wachana na
na mimi wewe. Nimekuambia achana na mimi wewe. Wewe unakuja nini hapa? Nimekuambia achana na mimi. Bana bro. Ongea na mabibi. Siku ile nilikuongea nikwambia usikanyage. Niambia sababu anasema bibi yake amekufa. Anasema bibi yako amekufa. Sababu amekaa hivyo amenona kama kitu kingine. Nani anasema mimi ni kispirit wewe? Yeah. Mimi kisikwa usinishike kwanza wewe. Nimekuambia usinishike. Hiyo wakati hiyo muda yote anakanga na yeye. Iko wapi? Usimanipigia simu. Iko wapi? Kwanza mwendanganya mama ndio amenijia. Nilikuwa nataka kuja huko kuone kinyangalika kiako. Wewe umetoka Ethiopia lini? Ah, mimi niko hapa kwa nini? Ah. Waje kuongea uhongo hapo. Mjue kweli. Bro, kwa nini tena umepatikana aje hapo? Nani amekuwa Ethiopia? Bibi yangu, acha kudanganya. Alikuwa Ethiopia. Si ni bibi yako? Na kwa nini hukuniambia kuko na bibi? Hapana, si bibi yangu. Sio bibi yako? Hapana, si bibi. Oh, ni nani huyu? Mas mimi ni nani? Ni nani sema sasa hivi? Ni nani? Ni nani? Unaona kasi yeye nimeleta. Huyu ni nani? Ni nani? Sema ni nani basi. Huyo tulikutana naye kwa kazi. Kwa kazi aje hata kuna mtoto na yeye? Kuna mtoto na yeye. Anasema ni kazi wapi? Anataka kuruka mtoto yako. Hapana, mimi sina mtoto naye. Bibi yako ni mgani? Hata mtoto amlete anamfanana yeye. Hata hata wewe unamkubali. Acha uwezi ana mtu uko na bibi. Kwani? Anaandikanga wapi? Anaandikianga wapi? Wapi? Cheki, sasa cheki. Eh? Ona ona mambo yenye umelete. Mimi sijaleta, mimi nimealikwa ni mito. Kuanzia leo tunawachana. Kana huyu mtiopia. Hata mimi sikai na yeye. Sababu mtu ameniruka saa hii, siwezi kaa na yeye hapo. Usiniambie. Saa hii mnakanyanga nje wandu wapo. Hata mimi siwezi kaa. Bro cheki, cheki maneno. Siwezi kaa. Gai sasa. Ni anamchapa nini? Ni wewe ananiambia ana bibi bibi yako amekufa. Leo ni leo. Anaacha kupita mwingine ya nini? Leo ni leo. Sasa cheki bro. Leo ni leo. Nimekukanya achana na mimi. Achana na mimi wewe. Leo ni leo. Muende mkiendanga. Chukua mangoza bwana yako. Mimi siwezi kwenda kwa simu taki keni. Tokeni. Chukua mabango za bwana zenu. Tuongee kwanza. Sikutaki. Sikutaki. Hata mimi sitaki. Nimekwambia sikutaki. Hata mimi simtaki eh sababu anaidanganya. Hata sasa hivi mlete hiyo mtoto. Anamchapa mwingine ya nini? Anamchapa mwingine ya nini? Wewe taka kwangu. Anamchapa mwingine kwa nini? Toka. Wewe tuongee. Kanyaga ije. Siwataki huko. Bana. Toka. Mistoki, mistoki. Mistoki. Sitaki. Mtoke huko. Mistoki. Mtoke. Mistoki. Wewe tuongee tumaliziane. Mtoke. Toka. Kanyaga ije. Mistoki. Kanyaga ije. Kanyaga ije na mabaki zako. Hata hapo. Kasi ya hii. Kasi ya hii. Ni wewe amenichukua bwanangu ya sako. Unaniambia nini? Unaniambia nini? Unaniambia. Kata mna haya. Mwende huko. Mkatongo za nye huko. Hivyo tu. Funga. Taki mtu kwa hii nyumba. Tawana haya. Kono nukosha mpakia tayari? Enda kiendanga. Simtaki. Simtaki. Lakini amesema wewe ndo bibi yake. Hapana. Mimi sio bibi yake. Simtaki. Hata kidogo simtaki. Pole kwa hayo lakini. Cameraman. Acha tuache madamu apumzike. Pole sana. Sawa eh? Yanga tuende kwanza.